Fertilizers zimekuja, Wakenya warudi walime watu wenyu. Haya. Ndio hiyo tu. Msidanganyike na ama viongozi wasaidi chochote. Waoni kwa maandamano, uoni watoto wako kwa maandamano, wanakuambia uandamane. Unaona, ukiumia si juu ya mtu. Maandamano ini demonstrations yenye wase wanaenda ku explain their grievances. Unaona? Wanaenda kutoa grievances zao, vitu zenye wanaandago. Unaona? Anza biashara, anza biashara. Wewe ni mzee. Chukua hustler fund, anza biashara. Mimi siwezi tegemea hustler fund. Ah, inasaidia. Inasaidia, inasaidia. Ndio hivyo tu. Nishamaliza. Lakini ona. Ongea vitu vina make sense zenye utasaidia watu wenu. Kwa majina anaitwa Geoffrey Ombeso, former Senate aspirant Migori County. Kitu ningependa kuhimiza vijana, hata kama uko na mtu una support, tafadhali. Kwa majina anaitwa Geoffrey Ombeso, former Senate aspirant Migori County. Na ningependa vijana waweke hiyo gear number 4. Hizi vitu si ya mama ya mtu. Hii kitu ni yetu, na kama kijana usingoje upatiwe nafasi. Lazima uingie pale, hata kama ni fujo itachukua, ingia na fujo. Mkishazoeana ndio mtaingia na taratibu. Kwa mambo ya uchumi ningependa kusema ya kuwa angalia napanda nduzi. kwa mambo ya uchumi hata si Mkenya kidogo kidogo kwa mambo ya economy ama uchumi, ningependa kusema hivi. Number 1,